My name is Brother Lawi, and this is my church under the bishopric of Bishop Cosmas Salamba and Eunice Michere. I welcome you in our Bible study even as we begin. Feel welcome. I'm going to read Isaiah chapter number 21. Isaiah chapter number 21. And just like I always say, or as it always is, that whenever you are coming to a Bible study, remember to always carry your Bible, your notebook, and a pen, so that you will be doing your own revival when you'll be having your own good times. Remember the brethren at Berea, they were called wise because they did not just take the words of Apostle Paul just because he was an apostle, but it was because they searched whatever Paul was preaching, if it lined up with the scriptures. So it is always good for a Bible student to come carrying his own Bible, notebook, and a pen, so that if there is anything that you didn't understand, you will inquire from the scriptures. Isaiah chapter number 28. I'm going to read from verse 1. The Bible says, "The burden of the desert of the sea, as whirlwinds in the south pass through, so it cometh from the desert, from a terrible land. A grievous vision is declared unto me. The treacherous dealeth treacherously, and the spoiler spoileth. Go up, O Elam, besiege, O Media. All the signs thereof have I made to cease. Therefore are my loins filled with pain. Palms have taken hold upon me, as the palms of a woman that travaileth. I was brought down at the hearing of it. I was dismayed at the seeing of it. My heart panted. Fearfulness affrighted me. The night of my pleasure have ye turned into fear unto me. Prepare the table. Watch in the watchtower. Eat, drink. Arise, ye princes, and anoint the shields." From verse 6, the Bible says, and I want you to mark that verse 6. "For thus hath the Lord said unto me, Go, set a watchman, let him declare what he said. And he saw a chariot with a couple of horsemen, a chariot of asses and a chariot of camels. And he hearkened diligently with much heed. And he cried, A lion, my Lord, I stand continually upon the watchtower in the daytime, and I am set in my ward all night. And behold, here cometh a chariot of men with a couple of horsemen. And he answered and said, Babylon is fallen, and all the graven images of her gods he hath broken unto the ground. O my threshing, and the corn of my floor, that which I have heard of the Lord of hosts, the God of Israel, have I declared unto you." Verse 11, the Bible says, "The burden of Duma, he calleth to me out of Seir, Watchman, what of the night? Watchman, what of the night? The watchman said, The morning cometh, and also the night. If ye will inquire ye, return, come." In our previous Bible study, we've been discussing about the move of the Spirit. And this is a continuation of our Bible study, or last time, the move of the Spirit. We can call it, this is now the part two of the move of the Spirit. The Bible tells us about a prophet by the name Isaiah in the Bible. Isaiah, in verse 6, he says,
that the Lord told him to build a watchtower and to set a watchman in that watchtower. And this watchman, his work was to say everything that he sees. Now, this watchman, for him to be set upon the watchtower, there were some qualifications that he had to meet. And one qualification to be set as a watchman on that watchtower is that the watchman had to be a person with a very good eyesight. He had to be one who had a very good eyesight. He had to be someone who had a telescopic eyesight, the eyes like those of an eagle. The eagle, the far, the higher it flies, the clearer it sees. When an eagle wants to see clearly, it has to rise higher and higher. So that was the first qualification of this watchman. He had to be someone ambaye akiona jambo na lazima apeane ripoti ya kile ambacho ameona bila kubahatisha. Asiwe mtu ambaye anasema kwamba naona ni kama ama naona ni kama. Katika Kiswahili, wale ambao wamesomea wanasoma somo la Kiswahili, mtaelewana na mimi kwamba mtu akitumia neno kama inamaanisha kwamba hapo kuna shaka. Neno kama likishatangulia inamaanisha kwamba mnenaji ametia shaka. Kwa mfano, nikiweza kusema kwamba mimi kama mwenyekiti, basi inamaanisha kwamba mimi sio mwenyekiti. Kwa hivyo, asiye mtu ambaye akinena, akiona jambo, asianze kusema kwamba naona ni kama la hasha. Lazima awe mtu ambaye anaona jambo jinsi ilivyo. Na qualifications ya pili ilikuwa ni kwamba lazima awe mtu honest, mtu ambaye ataona jambo na akose kulificha moyoni mwake. Lazima awe mtu ambaye atasema kile ambacho amekiona. Bwana pewe sifa. So the watchman aliwekwa juu ya mnara wa mlinzi. Na wakati aliwekwa juu ya mnara wa mlinzi, katika mji watu waliendelea tu na biashara zao. Watu waliendelea na maisha yao. Na huyo watchman alikaa katika mnara huo wa mlinzi. Kwa huo muda wote, mchana wote na usiku wote alikaa tu pale. Lakini siku moja alikaa pale na akaona jambo ambalo hajawahi liona. The Bible inasema in verse 7 kwamba, and he saw a chariot with a couple of horsemen, a chariot of asses and a chariot of camels, and he acted diligently with much heed, and he cried in verse 8 like a lion, and he cried, a lion, my Lord, I stand continuously upon the watchtower in the daytime, and I am set in my ward all night. So this was the watchman. When he sat there, then one day, akaona jambo ambalo hajawahi liona. Aliona farasi zikija. Na akaona pamoja na waendeshaji farasi. Kila ambacho aliona wingu la vumbi kama limetanda. Na akajua kwamba hii inamaanisha kwamba huu ni ujumbe wa hatari. Na akamwambia yule nabii, akimwambia kwamba, mwana wangu, mimi nimeliketi mahali pangu pa kazi usiku wote na mchana wote, lakini sijaiona jambo kama hili. Natazama kuna jambo ambalo linakuja, na jambo hili sio habari njema. Jambo hili ambalo nimeliona sio habari njema. Na hata kalia akisema kwamba, oh, Babiloni limeanguka. Basi huyu watchman ambaye aliwekwa pale, aliwekwa kama overseer ya
angalia chochote ambacho kina kuja kupata mji huo. Na leo hii Bwana Mwenyezi Mungu ameweka Roho Mtakatifu kama overseer wa kanisa. Na Roho Mtakatifu kila mara yeye kazi yake ni kuonya kanisa. Akiona kanisa kwa lile jambo ambalo linakuja. And the Holy Spirit, which is the overseer of the church, have seen a great judgment coming into this world. There is a great judgment that is coming into this world. Kuna uharibifu mkubwa ambao unakuja kukonga ulimwengu huu. Na hata Apostle Peter akasema kwamba hiyo siku itakapofika, dunia pamoja na mbingu zitapita na makelele, na hata ulimwengu itachomwa kwa tanuri na kila kitu ndani yake kitaungua. Basi wapendwa, ningependa niwaambie kwamba there is a very great judgment that is coming into this world. And that judgment is going to strike this world. The Bible says that the heaven and earth will pass away with great noise. And the earth and all the fervent in it, it will burn up, all the elements in the world will be burned up with a very great heat. So the Holy Ghost today is the overseer of the church. And his work is to make ready the church. His work is to make ready the bride of Jesus Christ. Jesus Christ has a bride in this world. He knows that very well. Jesus Christ, he has a bride in this world. And his bride must have the Holy Ghost. Ni Roho Mtakatifu ndio atakufanya wewe uweze kumlaki Yesu Kristo ile siku ambayo atakuja. Kwa hivyo Mkristo, maisha Mkristo pasipo na Roho Mtakatifu, wewe unakaa kama ndege ambaye hana matawi, inaitwaje? Ndege ambaye hana mabawa. Hebu tusome katika Warumi 8. Tuone maisha ya Mkristo ambaye hana Roho Mtakatifu. Romans chapter 8. Let's go there. Are you there? The Bible inasema in Romans chapter 8 verse 11 kwamba, but if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by the spirit that dwelleth in you. In other words, the Bible is telling us that Jesus Christ, when he was here in the world, he died for our sins, and he was buried, and on the third day, he was raised again into life. Now, what raised Jesus Christ from the dead was the Holy Ghost that was in him. Hiyo ndio ilimfanya Kristo afufuke. Na wakati Kristo alikuwa hapa ulimwenguni, Biblia inasema kwamba alijazwa na Roho Mtakatifu. Na ukitazama jinsi Kristo alikuwa anazungumza hata kuhusu kifo chake, alikuwa anawaambia kwamba bomweni hiye kalu, naweza ibomoe hiye kalu na nijenge baada ya siku tatu. Alikuwa anazungumzia kifo chake na kufufuka kwake. Alikuwa na ujasiri kwamba hata akifa leo, bado baada ya siku tatu atafufuka. Ni kwa ajili alijua kile ambacho kilikuwa ndani mwake. Na leo hii Biblia inatuambia kwamba, na ikiwa roho ya yule ambaye alimfufua Yesu Kristo kutoka kwenye mauti anakaa ndani mwenu, yeye aliyemfufua Yesu atafufua pamoja na hizo miili zenu ambazo zinakufa. Kwa hivyo it is very important for a Christian to walk with the Holy Spirit in him. You cannot afford to miss the Holy Spirit in you. One day Paul met some people really praying in the book of Acts. Aliwapata wakiomba sana. Na jambo ambalo aliwauliza kwamba, have you received the Holy Ghost since you believed? Therefore, inamaanisha kwamba mtu unaweza kuwa mwombezi sana, lakini haimaanishi kwamba kuna Roho Mtakatifu.
Unaweza kuwa mwombezi sana na bado haujampokea Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa kwamba wewe ndio leader wa praise and worship lakini bado hauna Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa kwamba maajabu na maishara zinakufuata, lakini hiyo pia haimaanishi kwamba wewe umejazwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba hiyo siku ya mwisho itakapofika, wengi watamjia na kumwambia kwamba Bwana, katika jina lako tulifanya maajabu. Katika jina lako tulifufua pamoja na wafu. Tuliwaponya wagonjwa kupitia jina lako. Lakini yeye atawaambia kwamba ondokeni, manake mimi siwajui. Na tena nawaita kwamba nyinyi ni watenda waovu. Na nataka ujue kwamba wale watu ambao watamjia wakati wa mwisho wakisema kwamba Bwana, kupitia jina lako tulifanya hii, tukafanya hii, tukafanya na kile, they were not just mere Christians. They were watu ambao leo hii tunawaita fathers of faith. Bwana pewe sifa. Leo hii ni watu ambao tunawaita hata apostles. Ni watu ambao wameheshimika sana katika katika uwanja wa huduma. Watu ambao wanafanya mambo kama hayo. Usifikirie kwamba ni watu ambao si waombezi. Ni watu waombezi sana. Lakini Biblia inatuambia kwamba Paulo aliwapata wakiomba na kuwauliza, "Je, mmempokea Roho Mtakatifu tangu mlipoamini?" Nao wakasema kwamba Roho Mtakatifu hata hatujui kama kuna kitu ambacho kinaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unaweza pata mtu ni mwombezi, lakini hiyo haimaanishi kwamba yeye anaelewa sana anything to do with the Holy Spirit. Wengi walifikiria kwamba kufanya ishara na maajabu inamaanisha kwamba mtu amepokea Roho Mtakatifu. Lakini wengi wakafanya maishara na maajabu, lakini Yesu akasema kwamba watafukuzwa, hata hawatambuliki katika ile familia ya Mungu. Hawatambuliki katika ufalme wa kimbinguni. Ni kwa sababu the Bible says that as many as are led by the Spirit of God, they are His children. Bwana pewe sifa. In other words, it is not just enough to be called a Christian. Have you received the Holy Spirit since you believed? Bwana pewe sifa. So, it is not your prayer style that makes you a child of God. It is not how much you are dedicated to the things of God that makes you a child of God. Though it is good to be dedicated. It is good to be dedicated. Just like our brother Andrew is dedicated in his work. Jana alikuja hapa saa 8 wakafanya kazi. Hii kazi mnaona hapa ilimalizika saa 4. And you can imagine kwamba hiyo kazi anamaliza saa 4 na tena anarauka kufanya kila ambacho amefanya leo. See, that is dedication. Na anafanya hiyo kama ako peke yake. So, it is good to be that. But the question here is this. Did you receive the Holy Ghost since you believed? Ama wewe wakati ulipohubiriwa ukaamini na ukarudi ukakaa, haukuhakikisha ukakonfirm kama kweli Mungu amekujaza na Roho Mtakatifu? Biblia inasema kwamba wengi waliitwa lakini ni wachache ndio waliteuliwa. Mbona wengi kuitwa na ni wachache ndio kuteuliwa? Kuteuliwa kule kunamaanisha kuhakikishiwa, yani kudhibitishwa. Ni wachache sana ndio walidhibitishwa. Wengi tulikuja tulipohubiriwa injili, tulikuja kwa umati. Lakini ni wachache ambao walirudi nyuma wakajipiga moyo konde kwamba, je, nimepokea Roho Mtakatifu? Kuna a type of fishing, ukienda huko Nyanza utaiona, inaitwa trolling. Ile ya kutumia nyavu kubwa ndugu Morris naitwa aje? Hiyo nyavu it is a
ni aina ya kuvua samaki yenye wavuvi wanaingia na nyavu baharini, na hiyo nyavu wanaiweka, wanairusha hata umbali kama uko Keio, na iko na kamba refu refu, wanakuja na hizo kamba hadi huko ufuoni, kisha wanaanza kuivuruta tena. Wewe na take long, saa zingine inaenda hata past KU, hiyo nyavu yenye unaweza pita hapo kuanzia saa hii hadi saa tano kama bado inavurutwa tu, na watu wengi wanasaidiana kuivuruta. Saa zile hiyo nyavu inavurutwa huko ndani ya maji, hiyo nyavu huwa imepanuka hivi, inakuja ikichota kila kitu ambacho itakutana nacho. Sasa utapata kwamba nyavu ilirushwa sahihi, ilianza kuvutwa sahihi hadi saa tano ndio inafika ufuoni. Sasa ikishafika ufuoni, ndio mvuvi na watu ambao wamemsaidia wanaanza kutoa samaki. Na hiyo nyavu wakati inakuja, inakuja na aina nyingi. Nyoka iko hapo ndani, crab iko hapo ndani, turtles ziko hapo ndani. Nyoka wanauliwa, chura wanarudi kwa maji. You see that? Na saa zingine anaweza vuruta hivyo na wanatoka na heartbreaks because ume spend all that hours ukivuruta hivyo, alafu inakuja na samaki zenye huko unatarajia samaki ndogo ndogo. Na unajua hao wenye wanawasaidia kuvuruta, hao hawalipwi, chenye wanalipwa ni hiyo samaki. So unakuta kwamba amepeana samaki yeye mwenyewe akatoka bure. So that is how the gospel works. That is how evangelism works, Brother Morris. We go to the field, preach the gospel, we tell them to come to Christ. Wakati wanakuja kwa Kristo, kila aina ya roho, ya moyo unakuja kwa Kristo. Lakini ni wachache sana ndio huwa wana fuatilia hadi wahakikishe kwamba wamejazwa na Roho Mtakatifu. That is what the Bible says, kwamba for many are called but few are chosen. Even in the church, are you among the called ones or you are among the chosen ones? Bwana pewe sifa. Because that judgment ambayo unasikia inaenda kuanza katika nyumba ya Mungu. Hebu tuende katika Ezekieli mlango wa 9. Hallelujah. Are you there? Ezekiel chapter 9. Ezekiel chapter 9 from verse 1, the Bible says, he cried also in mine ears. He cried also in mine ears with a loud voice, saying, cause them that have charge over the city to draw near, even every man with his destroying weapon in his hand. And behold, six men came from the way of the higher gates, which lie toward the north, and every man a slaughter weapon in his hand. And one man among them was clothed with linen, with a writer's ink on by his side. And they went in and stood beside the brazen altar. And the glory of the God of Israel was gone up from the cherub, whereupon he was, to the threshold of the house. And he called to the man clothed with linen, which had the writer's ink on by his side. And the Lord said unto him, go through the midst of the city, through the midst of Jerusalem, and set a mark upon the foreheads of the men that sigh and that cry for all the abominations that be done in the midst thereof. And to the others he said in my hearing, go ye after him through the city and smite. Let not your eyes spare, neither have ye pity. Slay utterly old and young, both maids and little children, and women, but come not near any man upon whom is the mark. And behold, and begin at my sanctuary.
Then they began at the ancient men which were before the house. Bwana pewe sifa. Kwamba alipaza sauti sana kwa masikio yangu. Na nikamsikia vizuri. Akituma, I can call it the fathers of the nation. Akawaita kwamba kujeni. Msimame hapa mbele. Because it was a serious matter. Yenye ilifanya kwamba hadi the fathers of the nations wakaitwa. Na akaambia kwamba kujeni msimame hapa mbele. Na akasimama pale mbele. Na the Bible inasema kwamba na wakapewa masharti kwamba waenende wazunguke katikati ya miji. Na kuna mmoja ambaye aliambiwa kwamba sikia vile anasema. Kwamba, and the Lord said unto him, go through the midst of the city, through the midst of Jerusalem, and set a mark. Kwamba, wakati wale walitumwa, kila mmoja wao alikuwa na a destroying weapon in his hand. Now, na kuna mmoja ambaye alikuwa amevalia fine linen, Kiswahili naita linen kama bafta. Yeye alikuwa na wino mkononi mwake. Na akaambiwa kwamba wewe enda ukiweka mark, unaweka mark kwa kila mmoja ambaye analia na kuugua kwa ajili ya uharibifu ambao unatendeka katika mji, enda umweke mark. Lakini kuna mwingine ambaye alitumwa na akaambiwa kwamba wewe pita katikati yao. Na yeyote ambaye atapatikana kwamba hana hiyo alama, hawe mtoto, awe mzee, hawe mama, awe kijana, usimwonee huruma, muue. Brethren, there is something we read so much in the Bible about the mark of the beast. The mark of the beast, it is not physical as people think. Watu wanasema kwamba oh mimi hiyo siku wakati nitaletewa hiyo mark of the beast sitakubali, yani niuliwe na sitakubali. No, it is something spiritual. The Bible is a spiritual book, mama boy. The Bible talks about spiritual things. That day when Apostle Stephen, the first apostle to be martyred, he was standing before the Sanhedrin giving his account and defending his faith. And he said, kwamba, these people, these stiff-necked people, they have rejected the Holy Ghost just like their fathers did and killed the prophets. Now, when they heard Stephen accusing them that they rejected the Holy Ghost just as their fathers did, the Bible says kwamba hiyo kitu iliwauma ndio wakaanza kupiga mawe. Now, the rejection of the Holy Ghost is the mark of the beast, because the Holy Ghost is the mark of God. There are two marks, the mark of the beast and the mark of God. Now, rejecting the Holy Ghost is the accepting of the mark of the beast. Simple. It is spiritual. When you reject the Holy Ghost, it means that you have now accepted the mark of the beast. So, these people, the Bible says that he was told to go and smite everybody who did not have the mark of God in his life. And that judgment, the Bible says, in verse 6, kwamba, slay utterly old and young, both maids and little children and women, but come not near any man upon whom is the mark, and begin at my sanctuary. So you see, therefore it means kwamba, that judgment, lazima yanzie wapi? Lazima yanzie in the house of God. Therefore, it means kwamba, even as preachers, Brother Lowe included, you must examine yourself. Do I really have the Holy Ghost? Have I received the Holy Ghost?
Did I receive the Holy Ghost since I believed? Hallelujah. Because there is judgment that is coming. And those who will be saved are only those who will be found with the Holy Ghost. You know, one thing with the Holy Ghost is that a person who has the Holy Ghost, you don't tell him or her to be ready for the coming of the Lord. You don't have to tell him that. The Bible says that if the spirit of him who raised Christ from the dead dwells in you, he who raised Jesus by his spirit will quicken your mortal bodies. In other words, mtu ambaye ako na Roho Mtakatifu, yeye sio mtu wa kumwambia kwamba kwa tayari. No. Hiyo roho mwenye ako ndani yake atamfanya aende hiyo siku. Nataka uelewe jambo moja hapa. Kwamba wakati Kristo aliwaambia watume, mitume, kwamba go and wait and you shall receive power when the Holy Ghost has come upon you. That power, it is good to read so as not to appear kwamba Brother Lawi is now saying his own things. Let's read Acts of the Apostles. Acts of the Apostles, I want to read from verse 4 to verse 8 and 9. The Bible says, wale ambao mmetujoin kwa sasa, somo letu ni endeleo la the move of the Spirit, na andiko letu la kwanza lilikuwa ni Isaiah chapter 21. Now, Acts of the Apostles, chapter 1, from verse 4, the Bible says, and being assembled together with them, commanded them that they should not depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father, which, said he, ye have heard of me. For John truly baptized with water, but ye shall be baptized with the Holy Ghost not many days hence. When they therefore were come together, they asked of him, saying, I want you to mark there. I want you to mark that conversation from verse 6. When they therefore were come together, they asked of him, saying, Lord, wilt thou at this time restore again the kingdom to Israel? And he said unto them, it is not for you to know. Underline that word, know. Underline it. It is not for you to know the times or the seasons which the Father hath put in his own power. Underline that word, power. Verse 8. But he shall receive power. Underline that word, power. After that the Holy Ghost is come upon you, and he shall be witnesses unto me, both in Jerusalem, and in all Judea, and in Samaria, and unto the uttermost part of the earth. And when he had spoken these things, while they beheld, he was taken up, and a cloud received him up out of their sight. Whenever I tell you to underline a word, there is a reason. And I told you to be keen to that conversation. Jesus Christ told them to go and wait until they be endured by power from on high. Now, until they be endured by power, that was a promise that was given. So, these people, the fact that they had walked with the Lord all those 3 years, they were still carnal in their thinkings. They still did not understand the kingdom that Jesus Christ was always preaching. Unajua ile wakati Wayahudi walikuwa wamekandamizwa sana na utawala wa Warumi, na walikuwa wanaomba sana kwamba mtu aondoke, ainuke ambaye ataangusha hiyo utawala wa Kirumi.
So when they saw Jesus Christ, because by that time there was nobody who had that audacity to withstand the Pharisees, the religion of that time. But when Jesus Christ came, yeye alikuwa na hiyo audacity ya kuwakosoa hadi kuwaita kwamba hypocrites, mnajifanya hapa kwamba you are religious ilhali mko kama makaburi ambazo ndani zenu zimejawa na mifupa ambazo zinanuka. So it was such audacity. Now watu wakaona kwamba huyu Yesu yeye ndio anaenda kukua our next president, anaenda kutoa utawala wa Kirumi. So wao walikuwa wanamfuata na hiyo carnal mindset. Hadi mama mmoja, mama wa vijana wa Zebedee, akaleta vijana wake John na ndugu yake. Mama yao ndiye aliwaleta kwa Yesu Kristo, akisema kwamba niahidi kwamba utakapochukua utawala, huyu mtoto wako mmoja atakuwa on your left na huyu mwingine atakuwa on your right. Na akamwambia kwamba woman, it is not for me to choose that. So walikuwa na huo mindset. Hadi wakamuuliza kwamba hata baada ya kufufuka kwake bado hawaelewi the kingdom. Wao bado wanatazamia vitu kwa njia ya kinia ya mwanadamu. Wanamuuliza kwamba bwana, je, utakaporudi ni wakati kama huu ndio utarejesha tena ufalme kwa Israeli? Wao walikuwa wanafikiria kwamba ufalme ambao Kristo alikuwa anazungumzia ilikuwa ya kuangusha utawala wa Kirumi. Now, Yesu akawaambia hivi in verse 7. It is not for you to know the times or the seasons which the Father hath put in his own power. Verse 8. But ye shall receive the power when the Holy Ghost has come upon you. When he was talking about this, the power that you receive when the Holy Ghost has come upon you, what he was talking here, it was not about the power to do miracles. He was not talking about the power to perform signs and wonders. No. The power in that context, what he was talking about was knowledge. Bwana pe sifa. Alimwambia kwamba it is not upon you to know the signs and the hour that the Father has in his power. In other words, that the Father has in his knowledge. But you shall receive that knowledge when the Holy Ghost has come upon you. Bwana pe sifa. Because the Holy Ghost himself is power. So you don't need another power. The Holy Ghost himself is power. That is why the Bible, Paul could say, kwamba, when I came up among you, I did not come with the excellence of speeches and with the wisdom of words, but I came with the gospel and the demonstration and power of the Holy Ghost. So the Holy Ghost himself is power. So which power was he talking about that will come upon a believer after a believer receiving the Holy Ghost? The power there is knowledge. Therefore, you cannot tell a person who has the Holy Spirit to be ready. Atunamuliza kwamba, hey, ndugu, are you ready when Christ will come? Are you ready? Should he come today? Are you ready? No. A person who has the Holy Spirit, he has that knowledge in him. The Bible says, kwamba, you shall receive that knowledge. The Father still, because you still don't have the Holy Spirit, so the Father still have that knowledge when that time and that hour will come. But after you have received the Holy Spirit, that knowledge will come upon you. In other words, kenye alikuwa anawaambia ni kwamba mama wa Moi, when Christ will come, hata kama ni leo jioni, you will be able to tell mama Winnie, kwamba mama Winnie, are you aware that today in the evening we will no longer be in this world? Because you have that knowledge in you. You have received the Holy Ghost. Hallelujah. Amen. You have received the Holy Ghost.
So, because the Bible says that if the spirit of him that raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Jesus will, by his spirit that lives in you, quicken your mortal bodies. Hallelujah. Amen. So, you see the importance of walking in the spirit. That is it. So, the question that each and every one of us should ask himself: did you receive the Holy Ghost since you believe? Ama wewe umegeuka kama manamba wa matatu ambaye wewe unatuzindikisha tu. Na unajua ni kitu mbaya sana kuzindikisha watu. Wapendwa, ni kitu mbaya kuzindikisha watu in this journey. Weka zetu tu ni kuzindikishana au jali kuhusu nafsi yako au jali kuhusu maisha yako, because tukisoma pale Biblia in Ezekiel, in Isaiah, penye tulianzia, in verse 20, chapter 21, kuna jambo ambayo wewe jamaa nienda kuuliza. Hebu sikia. In verse 11, the Bible nasema, the burden of Duma, he called to me out of Seir, watchman, what of the night? Watchman, what of the night? The watchman said, the morning cometh, and also the night. If he will inquire, inquire he. Return, come. There was a play of words there. Huyu mtu ilifika wakati ambayo sasa alikuwa naona jinsi mambo yanaendelea. Na ikamlazimisha amuulize yule mlinzi. Akamuuliza, watchman, tunaishi kwa wakati upi? Watchman, ni saa ngapi ya usiku? Watchman, tuambie, tumefika wapi katika wakati wetu? Watchman akamwambia, sikia venye watchman alimjibu. Watchman alimjibu akamwambia kwamba, the watchman said, the morning cometh and also the night. Chenye anamaanisha ni kwamba, when the Holy Ghost is in you, the coming of Christ, for those who have the Holy Spirit, to them it will be a good morning. Lakini wale ambao hawana Roho Mtakatifu, wao watakuwa wanaona giza. Can you remember what was happening in the wilderness? Wakati the children of Israel walikuwa wanahama. Jua kwamba, the Bible nasema kwamba, wakati kulikuwa na giza in the land of Egyptians, pale katika kambi ya Waisraeli ilikuwa tu ni mwangaza. Nasikia mamboi. Imagine, it is the same hour. It is the same hour. Kama saizi ni saa nne. It is the same hour. Lakini wewe hapa, unaona tu mwangaza. Lakini yule mwingine akugendurai, anaona tu giza. So you see that. At night, the Bible says kwamba Mungu alikuwa na waongoza kupitia the pillar of fire. That pillar of fire was giving Israelites light. Lakini adui wao kule nyuma walikuwa naona giza, hawezi kuwafikia. So that is what will happen. That is what will happen. The coming of the Lord, to some it will be a gnashing of teeth. But to some, and it is the same event happening at the same time. Sasa, we analia, na we anafurahia. Sio kwamba ati atakuja chukue wengine, alafu ndio anakuja chukue. But it will be the same time, the same event is taking place. And kitu cha uchungu ni kwamba, that judgment must begin in the house of God. So, that is what it means to have the Holy Spirit. Any minister who wants to minister, the Bible says kwamba imepeana
maelekezo kwamba don't begin ministering. Wewe ambaye unataka kufanya uinjilisti, ambaye unatazama leo na unasikia kama uko na mwito kufanya uinjilisti, don't begin evangelism kama bado haujahakikisha kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana pe sifa. Lazima uhakikishe kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu ndio uanze kufanya kazi ya kazi ya huduma. The Bible tells us about some events that took place in the Bible. Wakati wapendwa walienda kusubiri ili hiyo ahadi ije. Na kuna mambo ambayo ilitendeka. The Bible says kwamba in Acts chapter 2 kwamba when they were gathered together in one place and all in one accord, the Bible says kwamba there came suddenly a sound like that of a rushing mighty wind and it filled the house. That was not the Holy Ghost. Secondly, there came fire and sat upon each of them, a clamoring tongues like that of fire. That was not the Holy Ghost. Thirdly, they were filled now with the Holy Ghost and they began speaking with new tongues, just like we confirmed last time when in the book of 1 Kings chapter 19, when Elijah was in the cave, and the Bible says kwamba and there went wind and it scattered all the rocks, but the Lord was not in that wind. After the wind there was an earthquake, but the Lord was not in that earthquake. After the earthquake, fire, but the Lord was not in that fire. So wengi wetu tulipoenda ili tupokee Roho Mtakatifu, tukio kama hizi zilitokea katika mikutano zetu. Fire came down na wapendwa wakatoka wakaanza kufanya huduma. Na ukiwauliza wanasema kwamba, you know, I was really praying so much and then there came fire. You know, love and love, you know, the Holy Spirit is like fire. The Bible says that God is the consuming fire. No! Fire can come down in your worship, but it doesn't mean that that is the Holy Spirit. And you know, we were praying, and all of a sudden, there came a sound like that of a rushing mighty wind and it filled the house. It can happen, brothers, but it doesn't mean that that is the Holy Spirit. Hallelujah. Tunaweza kuwa hapa na worship experience, na tukue na tukio mingi sana. Lakini haimaanishi kwamba huyo ndio Holy Spirit. Young man, like me, today we want to do the work of the ministry. Hadi tunaomba. Do you know we can pray until this place shake? But it doesn't mean that is the Holy Spirit. Bwana tukuzwe. The Bible says in the book of Acts chapter 4, kwamba wakati wale wapendwa walirudi kupeana ripoti venye wamechapwa, just because walikuwa na ubiri neno la Mungu, na kanisa lote likaungana katika maombi. Na walipoomba, the Bible inasema kwamba pale hiyo nyumba penye walikuwa wamekusanyika likatetemeka. Can you imagine that? Likatetemeka, lakini haikuishia pale. The Bible inasema kukawa na earthquake and they were filled with the Holy Spirit. Therefore, you must always confirm what follows after the earthquake. What follows after the fire? What follows after all that experience? What follows? Many people came back with testimonies. Oh, before I began my ministry, I met the Lord. Oh, before I did this, I met the Lord. Let me tell you. The Bible says about Jacob. Jacob, one day he was running from his brother. And then he had first experience. Nothing happened in his life. The first experience, alipolala pale akaona vision. Akaona the vision of heaven.
how many angels were just ministering to him. But nothing happened. Second experience, ndio sasa kitu ilitendeka. Alipokutana na huyo malaika na wakamenyana mireka. Na almost akuna experience na maisha yake mbani wake vile vile. But the Bible inasema kwamba akamkatalia hadi akamtia jeraha. In other words, ungekutana kama wewe ulikutana na Jacob jana na ukutane na yeye leo, ungempata kama anatembea kwa njia nyingine funny. Anatembea in a very funny way because yule malaika alidislocate his thigh, si ndio? Alikuwa anatembea ina. So, ungekutana na yeye na umuulize Jacob, but yesterday you are just well, but today you are looking funny. What happened to you? Jacob angekwambia kwamba I met the Lord. And when I met the Lord, he touched me. Hallelujah. When I met him, he touched me. When you meet the Lord, he will touch you. And when he will touch you, the world will know that this man was met the Lord. Hallelujah. Glory be to Jesus. You see, when you meet the Lord, when you have gone past the earthquakes, when you have gone past all the fires, when you have gone past all the emotions, and then you come to a contact, you come to an encounter with him in the person of his Holy Spirit, then something is going to do to you. Kitu ambacho watu watakuwa wanaona wanasema truly this man met the Lord. Hallelujah. There was a time when Daniel was so weak in his prayers. When he was so weak in his prayers, the Bible says that and a hand touched me. And when that hand touched me, my feet gained strength and I stood on my feet. Hallelujah. When the Lord touched Daniel, when he was weak in his prayers, alimtia nguvu na kasimama. Well, a man has said, come on, you met the Lord. What did he do to you today? Can you really stand up and defend it? Can you really stand up and give a testimony that I met the Lord and this is what he did to me? That is when I can sing. That things I used to do, I don't do them anymore. Life I used to live, I don't live it anymore. The words I used to say, I don't say them anymore. There is a big change since I was born again. Hallelujah. Amen. So the Holy Spirit is the one that brings that change. Hallelujah. Watu wengi leo hii wanang'ang'ana kushinda yale mambo ambayo wanapitia katika maisha yao. Watu wengi wanamtazama pale, unashangaa kwamba wewe ni Mkristo lakini bado unang'ang'ana kushinda yale mambo ambayo unang'ang'ana nazo katika mwili wako. Huenda kwamba ni ulevi, huenda kwamba ni usherati, huenda kwamba ni mambo kama hayo. Wacha nikwambie ndugu yangu, wewe ambaye unang'ang'ana na hizo mambo, ni vigumu sana kushinda hizo mambo kwa nguvu zako wewe mwenyewe. Lakini unapopokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakufanya wewe ili uanze kuzaa matunda ambayo yanaashiria basi wokovu wako. Ninapotamatisha, hebu sikiza vile jinsi hiyo mabadiliko inavyokuja katika Ezekiel 36, my last reading, Ezekiel 36 verse 26. The Bible says, a new heart also will I give you, and a new spirit will I put within you, and I will take away the stony heart out of your flesh, and I will give you an heart of flesh, and I will put my spirit within you, and cause you to walk in my statutes, and you shall keep my judgments and do them. In your process, mtu umekuwa ukisikia injili ya wokovu, lakini ndio umeweka moyo wako kuwa mgumu.
umekuwa ukihubiriwa lakini umekuwa na moyo mgumu kupokea hata wokovu. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu mwenyewe yeye anatoa hiyo moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe ndio hiyo moyo ambayo inakufanya usiamini. Akishatoa moyo wa jiwe, anakuwekea moyo wa nyama. Moyo ambao unaweza pokea injili na kuamini. Baada ya kuweka moyo wa nyama, anafanya basi roho mpya inakaa ndani yako. Yaani hiyo roho yako anaifanya inakuwa mpya. Kiingereza inasema kwamba it gives you a recreated spirit. Baada ya kukupatia hiyo recreated spirit, sasa ndiye anaweka roho wake ndani yako. Akishaweka roho wake ndani yako, ndio unaweza sasa kutembea katika sheria zake na kuzitii. Haleluya. Kwa hivyo kushinda mambo ya mwili hauwezi kuyashinda pasipo na Roho Mtakatifu. Haleluya. Hauwezi kushinda hayo mambo ya mwili pasipo na Roho Mtakatifu. Lazima ujazwe, pate kujazwa. Vijana mpate kujazwa, wamama mpate kujazwa na Roho Mtakatifu. Bado Yesu Kristo angali anajaza watu na Roho Mtakatifu. Mtu asikwambie kwamba siku za kujazwa na Roho Mtakatifu umekwisha. Bado mtu Mungu angali anajaza watu na Roho Mtakatifu. Yesu akauliza akisema kwamba ikiwa nyinyi wazazi waovu mnajua kuwapatia watoto wenu vitu ambavyo wamewaitisha, je, Baba wenu aliye mbinguni si atampatia Roho Mtakatifu kwa yeyote ambaye atamuitisha? The Holy Spirit is still available today. Hallelujah. The Holy Spirit is still available today. Na tusimameni. Kwa hivyo katika maisha yako ya ujana, katika maisha yako ya Ukristo, hebu jiulize kama kweli uliwahi pokea Roho Mtakatifu tangu ulipoamini. Na ni kwa sababu Mungu angali anajaza watu na Roho wake Mtakatifu. Na kila mtu tuombeeni. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Wewe ndiye unayetukomboa na wewe ndiye uliyetuokoa Bwana, na ukatupatia Roho wako Mtakatifu ili tuetembee kupitia Roho wako Mtakatifu Bwana. Neno lako linasema kwamba waabudio wa kweli ni wale ambao watakuabudu katika roho na kweli. Tujalie kila mmoja wetu Bwana, na utujaze na Roho wako Mtakatifu. Wale ambao wako na kiu na njaa kupokea Roho wako Mtakatifu Bwana, wote na uwajaze. Pokea sifa hata tunapoenda katika kipindi ambacho kinafuata. Jina lako liabudiwe, jina lako liheshimiwe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Barikiwe sana.